Ya, basi wakati mambo ya siasa yanazidi kupamba moto, tunaona kuna mazungumzo yanatokea huku na huku kuhusu umoja wa nchi za Ulaya kuifungia vikwazo Tanzania. Basi naleteni kipande ambacho mtamsikia mmoja wa bunge wa EU, European Union, watakavyoongea kuhusu ili swala zima la vikwazo. Karibuni. Ongoing situation in Tanzania, and I came across that in September this year, Council President Charles Michel committed to provide Tanzania with 27 million euros to combat the effects of COVID. Now, my question is, what were the criteria required from Tanzania to fulfill in order to benefit from aid dedicated to the fight against COVID, because the regime in Dar es Salaam has announced that apparently the country is corona-free. The government in Dar es Salaam has refused to provide statistics on COVID. The government in Dar es Salaam has refused to follow WHO guidelines. And has stated publicly that 3 days of national prayer has saved the country from the pandemic. So, what's your take on this? And has the EU delegation addressed these issues? Colleagues, I put this country on our agenda today because I think the developments are very concerning. And as previous speakers have pointed out, we expect the European Union to be very clear and vocal on these unacceptable developments in the country. And I would also like to once again underline that our EU delegation on the ground also has a responsibility to support those brave people who are defending human rights and are fighting for values we hold high in the European Union. And we want them to be global values. So I would like to hear some clear words now from you, Mr. Cantor, and also from you, Mr. Stausbol. Na balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji pia ana yake ya kuongea kuhusu jambo hili. Kazi kwenu wa Tanzania, tumsikilize. Ndugu wa Tanzania wenzangu, naitwa Jester Sabox Nyamanga, balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji, mwakilishi wa Tanzania katika Umoja wa Ulaya. Leo tarehe 19 asubuhi hapo Ubelgiji, kamati ya bunge ya mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya ilikutana katika kikao chake cha kawaida. Moja ya masuala yaliyojadiliwa katika kamati hiyo ilihusu Tanzania na hali ilivyo baada ya uchaguzi mkuu kukamilika. Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kamati ya bunge ya Umoja wa Ulaya kujadili, kuweka majadiliano na nchi ambayo ni mbia wao mkubwa wa maendeleo pindi tu uchaguzi unapokuwa umekamilika katika nchi hiyo, na hasa uchaguzi mkuu. Sasa kuna taarifa zinaenezwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa za upotoshwaji na zisizo na ukweli wowote, zikidai eti bunge lote la Umoja wa Ulaya leo limeazimia kusitisha misaada kwa Tanzania na mikopo kutoka Umoja wa Ulaya na katika mashirika. Taarifa hiyo ya upotoshwaji inadai pia kwamba eti bunge la Umoja wa Ulaya limeweka azimio kuiwekea Tanzania vikwazo, na pia kwamba eti wameazimia kuzuia Tanzania kuuza bidhaa zake katika nchi za Umoja wa Ulaya. Taarifa hizi ni za uongo mtupu, hazina ukweli wowote na ni za kupotosha.
Kikao kilichofanyika leo ni kikao tu cha kamati ya bunge ya mambo ya nje na sio kikao cha bunge lote la umoja. Lakini hata kikao hicho cha kamati ya bunge hakikutoa azimio lolote kuhusu. Kilichofanyika ni kuwapa wabunge kujadili kutoa mawazo yao, exchange views, kuhusu hali ya Tanzania baada ya uchaguzi. Na ni wabunge watano tu waliotoa mawazo yao kati ya wabunge 71 wa kamati hiyo ya mawazo. Bunge lote la Umoja wa Ulaya lina jumla ya wabunge 705. Waliozungumza kwenye kamati ni wabunge watano na wametoa mawazo yao tofauti tofauti jinsi wanavyoona. Sio azimio, sio makubaliano, na hakuna azimio lolote lingine. Kwa hiyo taarifa zinazoelezwa sio za kweli, ni za uongo na zinafanywa na watu wenye nia mbaya. Eti taarifa hizo zinadai pia kwamba eti kamati ya eti bunge lote la Umoja wa Ulaya limeazimia kuifutia Tanzania msaada wa euro milioni 626, ambazo taarifa hizo zinadai eti Tanzania inapewa na Umoja wa Ulaya kila mwaka. Mshwani mkubwa, si kweli. Kwanza, Umoja wa Ulaya hauipi Tanzania euro milioni 626 sawa na trilioni 1.6 wanazodai kila mwaka. Si kweli, na si kweli kwamba hizo fedha zimesitishwa. Fedha hizo hazijasitishwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali unaendelea, tena unaendelea vizuri, na hakuna azimio lolote la kusitisha fedha hizo. Na wanadai eti kuna majadiliano yanaendelea ya kuiwekea Tanzania vikwazo vya kiuchumi. Si kweli. Hakuna majadiliano yanayoendelea katika bunge la Umoja wa Ulaya, wala hakuna majadiliano yanayoendelea katika na azimio lililowekwa katika kamati ya bunge ya mambo ya nje kuhusu kuiwekea Tanzania vikwazo. Na wala hakuna mjadala wote na maazimio yote ya bunge kuzuia Tanzania kuuza bidhaa zake katika nchi za Umoja wa Ulaya. Kamati ya bunge, kama ilivyo kwa Tanzania, wajumbe wake wana uhuru wa kujadili na kutoa mawazo yao katika majadiliano mbalimbali, na mawazo yao hayawi azimio mpaka tu pale itakapokuwa imeamuliwa na bunge lote. Kwa hiyo naomba Watanzania, uzeni hizo taarifa zinazoelezwa, hazina ukweli, hazina uhalisia wowote. Naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba uhusiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya ni mzuri, na ni mzuri sana. Kwa zaidi ya miaka 45 tangu mwaka 1975 tumekuwa na uhusiano na Umoja wa Ulaya, na kipindi chote uhusiano wetu umekuwa ni mzuri. Na kwa sasa uhusiano huo ni mzuri sana, na Umoja wa Ulaya na Tanzania zinashirikiana katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na tija na faida kwa pande zote mbili. Hivyo tupuuze taarifa hizi. Akili ya kuambiwa changanya na yako. Basi kila mmoja wetu ana akili yake na kipaji chake cha kufikiria, na kila mmoja aone kwa mantiki yake mwenyewe. Kinachoendelea, mimi sitoi wazo lolote. Tuko pamoja mpaka wakati ujao. Ni heri 16 elfu.